Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Islam. Katika mada hii ambayo ni mfululizo wa maelezo ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali, tutaweka hadithi sahihi ambayo ni mafundisho ya mtukufu Mtume ya moja kwa moja kuhusu swala, mafundisho ambayo bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimfundisha sahaba aliyekuwa hajui kusali. Na hii riwaya inaitwa riwaya yule ambaye musiu. Naam, hadithi ambayo ni moja kwa moja mtukufu Mtume alikuwa akimfundisha yule sahaba ambaye alikuwa hajui kusali. Naam, katika kitabu hichi cha Al-Wudhu fil Kitabi wa Sunna kilichoandikwa na Allama Najmuddin Al-Sharif Al-Askari, katika ukurasa wa 54 ameandika hapa kwamba hii ni sanadi al-khamis, al-mustanad al-khamis, dalili ya tano kuthibitisha namna gani swala ya Mtume ilivyokuwa na namna gani Mtume alivyoifundisha swala hii kwa masahaba. Sasa ukiona kuna Waislamu hawasali kama hivi ambavyo amefundisha Mtume, kwa hivyo mada hii ina lengo la kuwakumbusha swala ya mtukufu Mtume insha Allah. Naam, asema fil ahadith allati bayyana fiha kayfiyati as-salat wal wudhu' lil musii salatuhu, katika hadithi ambazo zimebainisha namna gani swala inatakiwa iswaliwe, namna gani udhu unapasa kuchukuliwa kwa yule ambaye alikuwa hajui kusali. Wa ilaika ma atharna alaiha fi kutubi tafsir, na hapa ni yale tuliyokamata tuliyochukua katika vitabu vya tafsir wal hadith na vitabu vya hadithi wal fiqh na fiqh lil ulama li ulama as-sunna, kutoka kwa maulama wa ahli sunna wal jamaa. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, rawa an-Nasa'i, amepokea an-Nasa'i wa Ad-Darqutni wa Ali ibn Abd al-Aziz an Rifa'ati bin Rafi' qala kuntu jalisa, huyu Rafi' Rifa'atu bin Rafi' alisema kuntu jalisan 'inda Rasulillah, nilikuwa nimekaa mbele ya Mtume au pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam. Idh ja'ahu rajulun fadakhala al-masjid fasalla, alikuja mtu akaingia msikitini akasali. Hizo vizuri. Falamma qada as-salat, salata jaa fasallama ala rasulillah, alipomaliza kusali alikuja akamsalimia Mtume. Wa ala al-qaum, na wale watu waliokaa pamoja na Mtume. Naam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akasema irji'i fasalli, rejea ukasali. Fa innaka lam tusalli, kwa sababu wewe hukusali. Mtume alimuona kwamba huyu alivyosali ilikuwa ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Kwa hivyo kamrejesha akasali tena. Angalia vizuri Mtume namna gani baadaye atamfundisha huyu mtu kusali, na kama hivyo ndivyo Mtume alivyomfundisha mtu kusali, ndivyo ambavyo kila mu'min anatakiwa asali. Waja'ala ar-rajulu yusalli, kwa hivyo Mtume alikuwa anasali huyu bwana, akimaliza kusali anamrejesha akasali tena, kwa sababu alimuona kwamba hajui kusali. Kwa hivyo mpaka yule mtu akasema mwisho wake, sijui kusali zaidi ya hivi ambavyo nimesali. Kwa hivyo akasema irji fasalli fa innaka lam tusall. Qala Hammam, Hammam akasema fala nadri am amruhu amarahu bidhalika maratain au thalatha, hatujui kwamba alimuamrisha hayo mara mbili au mara tatu. Faqala lahu ar-rajul ma alutu fala adri ma abtu min salati, asami sijui zaidi ya hapo, siwezi kusali vizuri zaidi ya hapo, na sijui kuna aibu gani katika sala yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akamwambia innahu la tatimmu salatu ahadukum, la tatimmu salatu ahadukum, la tatimmu salatu ahadukum hatta yasbagha al-udhu kama amarahu Allah, haitimi sala ya mmoja wenu mpaka aweke udhu vizuri. Naam, Mtume akasema kwamba haitimi sala ya mmoja wenu mpaka aweke udhu vizuri kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, fayaghsilu wajhahu, Mtume akamwelezea yule mtu akoshe uso wake wa yadaihi na mikono yake, ila almirfaqain, mpaka kwenye vifundo viwili, wayamsahu birasihi, na pake maji kichwa chake, warijilaihi ila alkaabaini, na miguu yake mpaka kwenye vifupa viwili vya miguu. Naam, visigino, warijilaihi ila alkaabaini, kwa hivyo ni kupaka maji kichwa chake na miguu yake
yake. Thumma yukabbiru Allah ta'ala, kisha anakuja kusali akifanya takbiratul ihram, wa yuthanni alayhi, na anamtukuza Mwenyezi Mungu. Thumma yaqra'u ummul Qur'an, kisha anasoma ummul Qur'an. Naam. Wama udhina lahu fihi, na yale yaliyoidhinishwa ndani ya sala, watayassara, na machache katika hayo. Thumma yukabbiru, kisha afanya takbiratul ihram tena, fayarka, anaruku, fayadha kaffaihi ala rukubataihi. Mtume anamuonesha namna gani aweke mikono yake kwenye magoti yake, hata tatmainna mafasiluhu, mpaka atulie, viungo vyake vitulie, wayastarkha, atulie, naam, awe na kitulivu. Thumma yakulu, kisha anasema, sami Allahu liman hamida, mtume nafundisha namna ya kusema pia. Wayastawi qaiman, na asimame sawa sawa, hada yuqima sulbuhu, naam, wayakhudha kulla azmin maakhadha, mpaka asimame wima sawa sawa, mgongo wake unyoke na kila viungo vichukue sehemu yake. Thumma yukabbiru fayasjudu fayumakina wajahu, kisha anafanya takbir, anasema Allahu akbar, fayasjudu, ana sujudi, fayumakina wajihahu, anaweka paji lake la uso chini. Qala Hammam, Hammam ambaye ni rawi huyu asema, warubbama huenda qala jabhatahu min al-ard, huenda mtume alisema amakinishe paji lake la uso kwenye ardhi, kwenye udongo. Hata tatmainna mafasilahu wa yastarkha, mpaka viungo vyake vitulie wakati ana sujudu. Thumma yukabbiru, kisha anafanya takbir, Allahu akbar, fayastawi qa'ida, anakaa huku amekaa vizuri, ala maqadihi, anakaa kitako, wa yuqimu sulbuhu, mpaka mgongo wake unasimama unatulia wima. Wasafa salata hakadha, kaisifia swala kwamba ni hii arba rakaat, ya raka nne hata fariga, mpaka akamaliza mtume akiisifu akielezea swala inavyokuwa. Thumma qala la tatimu salatu ahadikum hata yafalu dhalik, haitimii swala ya moja wenu mpaka afanye yote haya. Sasa kiangalia katika maelezo haya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na vitu muhimu hapo kwamba udhu lazima utiwe kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, nako ni kukosha uso na mikono na kupaka maji kichwani na miguuni. Mtume hakusema kwamba miguu inakoshwa. Ni muhimu sana hii riwaya ambayo ni ya mtu ambaye hajui kusali, na mtume alimfundisha namna ya kusali. Pia akasema hapa kwamba hakusema kwa mikono iwekwe kifuani kama wanavyosali wengi wa ahlu sunna wal jamaa, Allahu akbar, wanaweka mikono juu ya kifua chao. Mtume jambo hilo hakulitaja, lakini mtume kataja hata samia Allahu liman hamida, kamueleza hata mikono inavyowekwa kwenye magoti, lakini kufunga mikono kifuani mtume hakutaja jambo hilo katika riwaya yake. Naam, kwa hivyo sisi tunaiamini kwamba riwaya hii ni riwaya sahihi. Naam. Ama katika kitabu cha Al-Qurtubi, anasema Qurtubi katika tafsiri Al-Qurtubi juzuu ya kwanza ukurasa 297 kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu hichi, na nitapendelea nikilete kitabu chenyewe cha Qurtubi insha Allah, asema wa mithlu hadithi Abi Huraira kharajahu Muslim, mfano wa riwaya hii ni hadithi ya Abu Huraira aliyoitoa Imam Muslim. Thumma qala, kisha akasema, qultu fa hadha bayanu salatu al-mujmala, hii ndiyo swala kwa ufupi, kwa ujumla, fil kitab, katika kitabu, bitaalimi nabi, kwa mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, watablighuhu iyaha, na ndivyo alivyoifikisha swala hiyo jamii al-anam, watu wote ulimwenguni. Faman lam yaqif inda hadha al-bayan, alikuwa hakutosheka wala hakufanya akatekeleza ubainifu, wa akhalla bima farada alayhi ar-rahman, falam yamtathilu, akaacha yale ambayo amefaradhisha Mwenyezi Mungu, na asitekeleze mabalaghahu anin nabi, asitekeleze yale ambayo yamefikishwa kwake na mtume sallallahu alayhi wa sallama, kana min jumlati man dakhala fi qawlihi ta'ala, huyo atakuwa ni katika jumla ya wale walioingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati, kisha baada ya hapo wakaja wale ambao baada ya hao wakaja wale kizazi ambacho kilipotosha sala, kilipoteza sala, wakafata matamanio yao. Kwa hivyo, je, kufunga mikono kifuani ni sehemu ya swala ya mtume au vipi? Je, kuitikia amina ni sehemu baada ya sura al-Fatiha ni sehemu ya swala ya mtume au vipi? Je, kusali juu ya zulia
kupiga sujida yako kuwa juu ya zulia ndivyo mtume alivyosali au vipi? Hatukuona hapa kwa mtume alisema utandika zulia usujudie, kasema tumakina jabhata huwa ala al-ardhi. Naam, tutakuja kueleza katika kipengele hichi kwa urefu huko mbele. Naam, ukiangalia riwaya hiyo hiyo ambayo iko katika sahihi al-Bukhari ukurasa 186 na ukurasa 187 hadithi nambari 757 ambayo inasema haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Yahya an Ubaidillah qala haddathana Sa'id bin Abi Sa'id an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala al-masjid, kwamba mtume aliingia msikitini, fa dakhala rajulun fa salla, kisha akaingia mtu akasali, fa sallama ala an-nabi, kisha akamsalimia mtume, faradda akarudi aridisha salamu mtume, waqala irji'i fasalli, mtume akamwambia rudi ukasali, fa innaka lam tusalli, kwa sababu hujasali, faraja yusalli kama salla, akarejea akasali vile vile kama alivyosali, thumma jaa fasallama ala an-nabi, kisha akaja akamsalimia tena mtume, faqala irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali kwa sababu wewe hujasali. Thalatha mara tatu mtume anamrejesha tu, faqala walladhi ba'athaka bil haqq, na hapo kwa yule ambaye amekuleta wewe kwa haki, ma uhsinu ghayrahu, mimi siwezi kusali vizuri zaidi ya hivyo, fa'allimni, anamwambia nifundishe ewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ndugu Waislamu, huyu mtu ambaye hajui kusali, mtume kamrejesha zaidi ya mara mbili, na anasema siwezi kusali vizuri zaidi ya hapo, basi nielimishe, anataka elimu kwa bwana mtume. Kwa hivyo huyu alikuja kutaka afundishwe na mtume sasa kusali, baada ya kuambiwa kwamba mara zote alikuwa amesali vibaya. Kwa hivyo anamwambia walladhi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayrahu, kwa yule ambaye, na hapo kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, mimi siwezi kusali vizuri zaidi kuliko hivyo, fa'allimni, kwa hivyo nifundishe. Faqala, mtume akamwambia idha qumta ila salati fakabbir, utakaposimama kusali fakabbir, yani sema Allahu akbar, thumma qra'a ma tayassara ma'aka min al-Qur'an, kisha soma unachokiweza katika Qur'ani al-Karim. Atayassara, watu wanafasiri hapa ni hiyo surati al-Hamd, surati al-Fatiha. Thumma rak'a, kisha ruku, hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulie hali umeruku. Thumma rafa'a, hatta ta'dila qa'ima, kisha unyanyuke kwa ajili ya i'tidali, ili usimame wima mpaka viungo vyako vyote vitulie. Thumma sujud, hatta tatma'inna, kisha usujudi, utulie mpaka utulie, upate utulivu wakati unasujudi. Thumma rafa'a, hatta tatma'inna, kisha nyanyuka mpaka utulie, jalisan, ukae kitako. Waf'al dhalika fi salatika kulliha, nafanya hayo katika sala zako, katika rak'a zako zote zilizo bakia. Kwa utakuta mtume hapa hajamwambia huyu bwana afunge mikono kifuani au aseme amin anapotoma hiyo surati al-Fatiha au hicho kisomo alichoambiwa. Na katika riwaya tuliyoitanguliza ilikuwa ni riwaya ambayo imeeleza mambo mengine zaidi. Kwa hivyo hivi ndivyo swala ya mtume ilivyokuwa kwa mujibu wa kitabu tulichokisoma, kile kitabu cha Al-Qurtubi insha Allah, na hii riwaya ambayo imo katika sahihi Al-Bukhari. Kwa hivyo tuendelee kuisoma hiyo riwaya insha Allah kama ilivyoelezwa katika tafsiri ya Qurtubi. Naam, ama katika riwaya ya Musnad Ahmad bin Hanbal, haddathana Abdullah, haddathani Abi, haddathana Bahzu, haddathana Shu'ba an Abdul Malik bin Maisara qala sami'tu Nazal bin Sabra, alimsikia huyu Nazal bin Sabra, qala ra'aytu Aliya, limuona Ali radiyallahu anhu asema salla adh-dhuhra thumma qa'ida li hawa'ij an-nas, lisala dhuhuri, kisha kakaa kwa haja za watu, falamma hadarat al-'asr, ilipofika al-'asri, ata bituri min ma'i, alikuja na chombo cha maji, fa akhadha minhu kaffa, akachukua gao la maji, famasaha wajhahu na wadhira'ai, akapaka maji kwenye uso wake na mikono yake, wa ra'sahu wa rijlai, thumma akhadha fadlahu fashariba qa'iman wa qala inna an-nasa yakrahuna hadha wa qad ra'aytu rasulullahi yaf'alu, limuona mtume akifanya hivi. Naam, kwa hivyo ama udhu kwa riwaya ya biriwayati Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam kutoka kwa mtume ziko nyingi sana zinazosema kwamba mtume alipaka maji miguu yake na hakuikosha wakati
وأذو. فمفانو حديثي عبد الله حدثني أبي حدثنا مختار عن أبي مطر قال بينما نحن جلوسا مع أمير المؤمنين تلبكوت ميكا كتاكو فموجنا أمير المؤمنين علي في المسجد على باب الرحبة قد كملانغو ورحبة يراكيوكو جاء رجل لكو جمت فقال أرني أذو رسول الله نيونيشي أذو ومتوم لكواني فيبي نما دايته نصالة يمتكو فمتومي صلى الله عليه وآله وسلم وهو عند الزوال فدعا قمبر كمويت قمبر فقال ائتني بكوز من ماء نلتي كبريكا شماجي شومبو شماجي فغسل كفيه أكاكوشا في غنجزاكي ووجهه نا أسواكي وغسل ذراعيه أكاكوشا ميكونوياكي ميويلي ومسح رأسه واحدة أكاباكا ماجي مراموجا أكاپانغوسا كوني كتوشاكي ورجليه إلى الكعبين نا أكاپانغوسا ميقوياكي مباكا kwenye viso vifundo au visigino umma kala kisha akasema aina sa'il an udhu rasulillah yuko wapi aliyetaka kujua udhu wa mtume sallallahu alayhi wasallama kadha kana udhu nabiyillah sallallahu alayhi wasallam hivi ndivyo ulivyokuwa udhu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama nitaweka hii riwaya pia insha Allah kwa ajili ya faida kwa hivyo udhu mzuri na udhu wa mtume wa sunna ni huo kwa hivyo kama mtume alisema sallu kama raitumuni usalli salini kama mlivyoniona nikisali inabidi waislamu sote twende katika riwaya ya Ali ibn Abi Talib na Qur'ani yenyewe inayosema wamsahu bi ruusikum wa arjulakum naam napakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu na riwaya nyingine hiyo ambayo ya kwanza tuliyoisoma iko katika Musnad Ahmad bin Hanbal juzuu ya kwanza ukurasa 108 na iko tena katika Kanzul Umar juzuu ya 6 ukurasa 108 naam ama katika riwaya nyingine katika Kanzul Umar ya al-Muttaki al-Hindi hadithi Abi Matar Matar ma ikhtilafi yasir wa hakadha nassahu an Abi Matar qala inama nahnu julusa ma Ali fil masjid wa kana Ali msikitini ja rajul ila Ali alikuja mtu kwa Ali wa qala arni udhu rasulillah nioneshe udhu wa mtume sallallahu alayhi wa sallam fa daa qambara akamuita qambara fa qala autuni bikuzi min ma nilete kigururia cha maji kibirika cha maji fa ghasala yadaihi akakosha mikono yake miwili wa wajahu na uso wake wa ghasala dhiraaihi akakosha mikono yake miwili wa masaha ra'sahu akapangusa kichwa chake wa rijlaihi ila al-ka'bah na miguu yake miwili mpaka kwenye visigino naam kwa hivyo hakuna kukosha miguu na huo ndio udhu wa mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezwa katika aya ya 6 ya suratul maida na kama ilivyoelezwa katika riwaya ile ya al-musi'u salatuhu ya mtu ambaye hajui kusali iliyoletwa katika al-Qurtubi na iliyomo katika sahih al-Bukhari na sahih Muslim kwa hivyo hizi riwaya zinaudhibitisha udhu wa mtukufu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inshallah nitaziweka katika ukumbi huu kwa faida ya watu wote inshallah mpaka hapa tutakuwa tumemaliza utangulizi na sehemu ya kwanza ya mada hii inshallah tutakapokuja tutaeleza sehemu ya pili na tutakwenda moja kwa moja katika suala la attahiyatu attashahudu zile zinazosomwa wakati tumekaa jalasa tu istiraha na tutasema tutazungumzia juu ya sijida sijida tu juu ya udongo na sio juu ya zulia inshallah kwa dalili za vitabu vya kishia na vitabu vya ahlusunna wal jamaa ama katika riwaya za kishia nitatoa riwaya mbili tatu zinazoonyesha udhu wa mtume ulikuwa namna gani na kwamba mtume alikuwa akipaka maji kwa miguu yake na alikuwa hakoshi miguu yake wakati wa udhu kwa hivyo alikuwa anakosha viungo viwili ambao ni uso na mikono alikuwa anapaka viungo viwili ambao ni kichwa na miguu nikutakieni kila la kheri wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh